It's just the jiggers giving him hell, but I think he's adopting so well. Zaya, ukisikia bululu unapiga nduru. Unasikia? Mwambie wewe ni mwanaume, si ndio? Ndio Zaya. Kama wanalia. Nimekahurumia sana. Sitawakula. So I fear that jiggers will really devour this dude. Hiyo kwake itakuwa historia kwa wenzake. Wakati tulikuwa tunagrow, nifika umri fulani waacha baba aende. Acha madudu zituvamie. We pray that